Unaona umejaa huda. Mimi sikujaribu bwana. Leo ni leo. Haya, leo ni leo. Wacha mimi nga. Wacha mimi nga. Aje bro. Kofiti eh? Eh mzae, ni hivyo fresh Nairobi kweli mzae kusema kweli. Eh? Wapi tu wetu man? Tulikuwa na tukiwedi ukakota dress zote ukatoka na duka kabisa kabisa ulikuwa get collection yetu iko wapi? Na wewe acha kujifanya unajua na kujua poa sasa. Tumekusakana Nairobi man, tumekutafuta, tumekugugu hata bati mzuri nimekula leo nikala sikuachi leo. Pole bila leo utaniua ile Nairobi wala bila bila pesa yangu leo tuna madana na kadwa wangu. Ni pesa gani? Tulikuwa na wewe function, si ndio? Ukakota nini nini hii kwa tuko napiga promo ya kuvuka mwaka. Ukakota bitcoin cha zote ukaipa na bei. Mbona hizo man? Wacha kudanganya dala gani? Mimi nataka dola yangu saiza mtakosana vibaya sana mzito. Unajua kazi nafanya? Mimi sasa kujua kazi nafanya, mimi nakukumbuka poa sana ile collection yetu ulipa nayo. Tunaona umejaa wote. Kuda, mimi sikujaribu bwana. Leo ni leo. Haya, leo ni leo. Wacha mimi nga. Wacha kusema mimi nga. Nakukumbuka poa sana mpaka tulipodeo beji wewe ni mwenzi wetu alafu ndio kutuambia ku unajua jina langu. Mimi lazima mpana kwa kitu usiniambie na kujua kama mzito. Nakujua kama mzito. Nakujua kama mzito. Na unajua jina langu. Unajua. Mimi nakujua. Wajitoa hata mimi mtawazito. Wajitoa hata mimi mtawazito. Man, tupate pesa yetu bana. Unajua kazi nafanya. Nipate utapata pesa yetu mtupate pesa yetu. No, unajua kazi nafanya. Sasa usinipandisha tempa. Unapata pesa yetu mtupate pesa yetu. Unataka pesa yetu bwana. Omera usiniambie nini Omera ti angongo. Unataka pesa yetu bwana. Unajua kazi nafanya. Mimi nakujua kazi nafanya. Mimi nataka pesa yetu ya entrance. Au jitoa hata mimi ngoja nini? No gani? No hivyo ndio ndio kwa dodo kutuambia no. Bwana usijaribu bwana, usijaribu bwana. Hata mimi nimekuwa najaribu boss. Bwana leo umepata fala leo. Dodo kakupatia wewe ulikuwa na wabaya. Wewe umetupa ila. Umenipa dodo wabaya. Mimi nataka dodo yetu leo. Dodo ni fala bwana. Nini? Utakunigonga, utakunigonga ni? Unajua nafanya job gani? Mimi nakujua nafanya kazi gani? Mimi nakupatia kazi. Entrance pale kutoka collection ya kazi. Tulipotea kazi ya get collection pale jioni mzito, kutoka get collection pale. There's also a possibility you can be mistaking me ama ni ukora. Siwezi ku mistaken boss. Mbona ku mistaken? I know you bana. Wewe ni mzito. Unafanya kazi ya body Nairobi. I'm an architect my friend. I draw buildings. Draw buildings. Yes. Sasa kama uchora utuibia, si ndio? Because you draw buildings ukachora vile utatuibia bwana. Tunataka ndio yetu bwana. Haya, I draw buildings. That is wale ku draw buildings. Hivyo ndio ulichora ukatuibia, si ndio? Hii Nairobi tumekaa for long. Okay, wewe umekaa for long. Mimi nimezaliwa Nairobi. Utajiona nimezaliwa Nairobi bwana. I need my money. Are my money? Are my money my guy? Ani nani? Usiona tukuna mdogo mdogo. Mimi nimesema martial arts. Ndakuchinja na hizi vikolo. Oh, pigio CD bana, pigio CD. Fuo gani? Wewe tukana tena mimi mjinga? Mjinga sana. Hapana bana wewe. Ama utakunigonga? Bana let me tell you. Bona usione wewe ni mzito. You cannot come to me on the street. You ambush me with stupid things. Oh, this stupid.